Full figure kati atabuki de wano. Eddy Kenzo. Kitageza nkomandinga.
I'm
motoka nini muchikoma na mazi muchikoma changete muziku atamuku atandara echo kubanga nze ni business woman ndi munimi ndi musubuze ndi munonzi ndi muntu akuya tax pack abili namba nazigura tenda tujana tax pack sira kutambula mu motoka atawe mbanja ga nsi yange nokutama netegeza nsi yange tunuleta nsi yange wabu nafuwe buli abana afimba bakwata ona le bonse le kolilu dawa kampala te munimi masanya zira kajamba kasera ona le bonse nsada kwa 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 MP we kampala chino liku manifesto ye abo umane MP bia bili mukozi of course chachinta mbuza bigaya chachinta mbuza kula ba single mothers chachinta mbuza kula ba wali obunafu tatuganda kula bufumba kulembeza bali kuntera kwa kuna kwa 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 Buli muna Uganda tumweta aga. Ulia. Buli muna Uganda wa mkasagata kugwanga Uganda. Buli muna Uganda na chayonge la kugwanga Uganda. Nocho tekele wakufuma ngano kuwa laka no kuma wakule mbeza watu nijinga. Tusima kuinjwe wako ze. Pa uzindi ya ngutukisa kubypass. Neti katama kampala. Netutuka ewa. Muiwa muina bigamwe mwogera tufurufiga wa mwade motoka mwade. Fulfigo wa kwade motoka. Ale kampala ine motoka chikimu watano zizo. Ate wadia. Tunula rangi rove zinonye kenzo. Ale kampala ine motoka chikimu watano. Nemu sabi mesabi ya zimuwa. Asikia mboga ne motoka bibite kuliko motoka. Anti kutuwa de tukula ba nye magere. Obuzibuliwa. Era anti ali yo. Rache ndo waza gama tisiri magere. O ina mind ye mfuku wa mwina propaganda. Wacha mwina anti mamu wa kadi inti alimere yu. Wachi ya ndo waza. Ate niyo dembeli yange. Ni muna Uganda yesari ya wo. Oyaga kuna tuwa inge ya muaru sababu de tuchuka. Baiza wana nina wakaya. Simba jiri. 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 Simba j